Mimi nakuuliza, mtoto wako alipozaliwa, watu walisema maneno yapi? Yale maneno wanayoyasema watu yana maana kubwa mno, ila kwa sababu huwa hatuelewi na huwa hatufuatilii, huwa hatuzingatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kacheki baada ya Yesu kuzaliwa, watu wanasema tumeona nyota, kuna mtoto amezaliwa, tumekuja kumsujudia. Hayo ni maneno ambayo alikuwa anatamkiwa. Ukienda kwenye Injili ya Luka unaona baada ya Yesu kuzaliwa, malaika walishuka wakapiga chorus karibu masaa 6. Wanaimba na iwe amani duniani kwa wale watu ambao wamewalizia. Ikapigwa hiyo chorus. Ilikuwa ni usiku wa manane, pengine ilikuwa ni saa 6 usiku. Wakiwa katikati ya kundi la wachungaji, ikapigwa chorus ya maana. Ilipofika alfajiri, malaika wakaondoka. Wale wachungaji wakaenda kumtafuta huyo mtoto, alafu wakamsujudia, wakatoa habari zake. Wewe mtoto wako alitamkiwa nini? Au wewe ulipozaliwa ulitamkiwa nini? Yale maneno yaliyokuwa yanatamkwa yalikuwa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ngoja nikuonyeshe Yohana Mbatizaji alipozaliwa ilikuwaje. Yohana Mbatizaji alipozaliwa, kwanza wazazi wake walikuwa ni wacha Mungu, watu wenye haki, waliojiepusha na kila aina ya uovu, na walikuwa watumishi wa Mungu, lakini hawakupata mtoto. Elizabeth alikuwa ni tasa, mume wake alikuwa ni kuhani Zekaria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Yohana alipozaliwa mama yake alijazwa na Roho Mtakatifu, akatamka maneno. Lakini maneno mojawapo anayosema, anasema Mungu amenipa kicheko. Maana yake huyu mtoto atakuja kuwa sababu ya watu kuwa na furaha. Atakapoanza kutimiza lile kusudi, atacreate furaha kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amebeba furaha ya Mungu. Na haya maneno yalitamkwa mapema kabisa. Alipozaliwa tu, baba yake alinena kwa lugha, akatabiri. Utaenda kusoma mwenyewe. Kuna maneno ambayo yalitamkwa pale. Ni muhimu sana uzingatie aina ya maneno yanayotamkwa, lakini pia aina ya matukio yanayotendeka. Yale maneno na yale matukio yanayofanyika huwa yanaashiria huyo mtoto atakuja kuwa mtoto wa aina gani. Sasa ukirudi kwa Yesu kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 11, anasema walipofika pale wakaingia ndani wakamsujudia. Maana yake huyu ni mtoto mdogo, lakini anafanyaje? Anasujudiwa. Kumbuka hawa mamajusi. Hapa kwa mamajusi kuna kizungumkuti sana. Yaani tafsiri za wahubiri ni nyingi sana. Ukienda ukamsikiliza mhubiri kwenye majukwaa kule nje, anachapa injili, anatafuta kondoo, atakwambia mamajusi walikuwa ni wachawi. Na mimi siwezi kumbishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukienda kwa tafsiri ambayo imefanyiwa utafiti, Bwana Yesu asifiwe sana, mamajusi walikuwa ni watawala wa kimila katika nchi za mashariki ya mbali, kwa maana ya Jordani pamoja na Syria kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ukiangalia wengine wanasema hawa walikuwa ni wataalamu, kwa lugha nyingine ni wanajimu, ni watu ambao wamesomea mambo ya anga. Kwa hiyo mimi nataka tuende na hii tafsiri ya kwanza ambayo nimeisema, kwamba hawa walikuwa ni watawala wa kimila ambao walikuwa wanaheshima, wanaabudiwa kwenye maeneo ambayo walikuwa wanatawala. Hasa jaribu kufikiria, Wayahudi kile kipindi walikuwa ni watu ambao wanafuga mandevu mpaka hapa. Hasa mtu mzima na vyeo vyao walivyokuwa navyo, waliviweka chini wakamsujudia mtoto. Hilo halikuwa ni kitu cha kawaida. Ilikuwa inaashiria huyu mtoto ndani yake amebeba kitu kikubwa, sio mtoto wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa mtoto wa kawaida. Biblia inasema wakamsujudia, wakamwabudu. Unapoenda kwenye sheria za Wayahudi na kwenye Agano la Kale, aliyeruhusiwa kuabudiwa alikuwa ni Mungu peke yake. Sawa sawa eh? Alikuwa ni Mungu, kwa hiyo walimwabudu huyu. Kwa unaweza ukaelewa kwamba hakuwa ni mtoto wa kawaida, lakini ndani yake alikuwa ni Mungu ambaye amekuja duniani kwa jinsi ya mwili, ambaye mataifa yote na dunia nzima itamwabudu. Watu wote wakubwa na wadogo, wasomi na kwa wasio wasomi watamwabudu. Wale walikuwa yale matendo waliokuwa nayafanya ilikuwa ni ishara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka unisikilize kwa makini hapa. Leo tunapokumbuka tukio la kuzaliwa kwa Yesu, angalia zile zawadi walizozitoa. Manasema walipokwisha kumsujudia, wakafungua hazina zao. Ndani ya zile hazina walizokuwa nazo kulikuwa na dhahabu. Halo? Kulikuwa na uvumba na kulikuwa na manemane. Ngoja nikuchambulie hivi vitu vitatu. Neno dhahabu manake ilikuwa ni ishara kwamba huyu mtoto aliyezaliwa atakuja kuwa na utajiri ambao unazidi utajiri wote uliowahi kufanyaje kutokea. Atakuja kuwa mtawala ambaye atakuwa ni tajiri. Yale yalikuwa ni madini ya samani sana, ambayo walikuwa wanapewa zawadi wafalme tu peke yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tu twende taratibu. Lakini tunaposema uvumba, ilikuwa ni aina ya miti fulani fulani ambayo ilikuwa na manukato fulani. Na hayo manukato yalikuwa yanatengenezwa maalum kwa ajili ya ibada ambayo alikuwa anatolewa Mungu Jehova peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu uvumba aliyepewa mamlaka na Mungu kuyatengeneza alikuwa ni Musa peke yake. Na hakuna mtu mwingine ambaye angeruhusiwa kuyagusa. Angeyagusa angekufa pale pale. Hasa unapoenda kwa Agano Jipya, tafsiri ya uvumba manake ni maombi ya watakatifu. Nenda kasome Biblia, hasa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 8. Usome hapo. Ufunuo sura ya 8. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 3 au wa 4. Changamka msomaji, usinipunguzie mwendo.
Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza inasema, hata alipoifungua muhuri ya 7. Hata alipoufungua muhuri wa 7, kukawa kimya mbinguni. Kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika 7. Nami nikawaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, wanaosimama mbele za Bwana. Nao wakapewa baragumu 7. Nao wakapewa baragumu 7. Na malaika mwingine akaja akasimama. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Mbele ya madhabahu. Mwenye chetezo cha dhahabu. Mwenye chetezo cha dhahabu. Akapewa uvumba mwingi. Akapewa uvumba mwingi. Ili autie pamoja na maombi. Ili aweze kuutia pamoja na nini jamani? Maombi. Ya watakatifu wote. Juu ya madhabahu ya dhahabu. Ndio. Iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba. Na ule moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu. Ukapanda mbele za Mungu. Pamoja na maombi ya watakatifu. Pamoja na maombi ya watakatifu. Kutoka mkononi mwa malaika. Kutoka mkononi mwa malaika. Mstari wa 5. Na huyo malaika. Na huyo malaika. Akakitoa kile chetezo. Akakitoa kile chetezo. Akakijaza moto wa madhabahu. Akakijaza moto wa madhabahu. Akautupa juu ya nchi. Akatupa juu ya dunia. Kukawa radi na sauti. Ikawepo radi, ikawepo sauti. Na umeme na tetemeko la nchi. Na tetemeko la nchi. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema uvumba manake ilikuwa ni ishara ya maombi ya watakatifu. Kama Kristo Yesu alitolewa zawadi ya uvumba, manake ulikuwa ni unabii kwamba dunia nzima itakuja kumtegemea na watamuomba yeye, na yeye atawapa majibu yao. Na ndio maana unaona ule uvumba ulivyotiwa kwenye moto wa madhabahu ulipotupa duniani, kukawa na radi, kukawa na sauti, kukawa na ngurumo. Manake ni ishara ili dunia sasa iweze kwenda. Maana yake inategemea sana uhusiano wa watakatifu walioko duniani na Mungu wao. Maana yake Mungu, watakatifu walioko duniani wanapowasiliana na Kristo Yesu kwa njia ya maombi, maana yake Mungu, maombi yanafika mbele za Mungu, na yanapofika mbele za Mungu, yanapochanganyika na uwepo wa Mungu, maana yake ni ishara ya Mungu kujibu maombi yao. Ndipo Mungu anapoanza kufanya mambo ya kushangaza sana, ambayo Biblia inasema ilikuwa ni matetemeko, ilikuwa ni radi, ilikuwa ni umeme. Maana yake ni ishara ya kwamba Mungu anajibu kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Maana yake Kristo Yesu ambaye tunamwabudu leo, ambaye alizaliwa, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Bwana wa mabwana. Watakatifu wanapoinua macho yao, wanapoinua sauti zao, wanapopaza sauti zao wakaomba mbele za Bwana, Mungu ana tabia ya kushuka duniani. Anaposhuka duniani, tetemeko linatokea, kazi za shetani zinaanza kuvunjika, kazi za shetani zinaanza kuharibika. Na kazi za shetani zinapoharibika, watu wa Mungu wanainuka duniani, wanaanza kutembea kifua mbele, kwa sababu Mungu wao ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu. Kama unanielewa, piga kelele, sema haleluya, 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 haleluya. Yesu Kristo hakuwa mtu wa kawaida. Alipokuja duniani, alikuja kufunua ufalme wa Mungu. Alipokuja duniani, alikuja kuleta upatanisho kwa dunia. Alipokuja duniani, alikuja kufungua na kuanzisha agano jipya duniani, lile agano ambalo ndani yake linatembea kwenye neema. Aliondoa agano la kale ambalo lilikuwa linatembea kwenye
kwenye sheria, sasa tuko juu ya sheria, tunatembea juu ya neema. Ile neema ndiyo inayotubeba, ile neema ndiyo inayotuwezesha, inatuwezesha kuingia mahali ambapo hatukuruhusiwa kuingia, inatuwezesha kufika mahali ambapo tusingeweza kufika, inatuwezesha kuketi pamoja na watu wakubwa ambao pengine tusingeweza kuketi pamoja nao. Ni ile neema ambayo Mungu anaifunua ndani yako. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaachilia neema ya tofauti ndani yako, na ile neema inapoachiliwa inakufanya unakuwa sio mtu wa kawaida tena. Na ndio maana watu waliokoka wakijielewa wao ni akina nani, hawawezi kusumbuliwa na mazingira. Maandiko yananiambia mtu aliyembeba Yesu Kristo ndani yake anaweza kaenda kwenye eneo ambalo limeshindikana, akisimama yeye, utawala wa Shetani unanyamaza na utawala wa Mungu unaanza kuongea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unanielewa, piga kelele, sema inawezekana. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Ninasikia raha ndani ya moyo wangu, ninasikia raha ndani ya moyo wangu ninapozungumza habari za Kristo Yesu, ninapozungumza habari za Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Tunapomruhusu ndani ya mioyo yetu, tunapomruhusu kwenye maisha yetu, tunapompa nafasi juu ya familia zetu, haijalishi kuna mambo yameshindikana, yeye anapoingia yote yanawezekana, yote yanawezekana. Anafanya mambo yasiyowezekana yawezekane, anafanya mambo yaliyoshindikana yaonekane ni mepesi. Na ndio maana wote waliombeba Yesu Kristo, hata kama wanapita kwenye mazingira magumu, huwa hawaonekani, kwa sababu uwepo wa Bwana na ule utukufu wa Mungu huwa unawafunika. Kwa nje unamuona anasaini, lakini kwa ndani anaungua. Nataka nikwambie ya kwamba mchana wa leo amua kumfuata Yesu kikamilifu, atabadilisha maisha yako, atabadilisha familia yako, atabadilisha ndoa yako, atabadilisha biashara yako. Yeye ni mtu wa mambo ya ajabu na makubwa ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, hapo ulipo umebeba hazina ya ajabu. Maandiko yananiambia wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake hiyo ni mamlaka. Unapompokea Yesu Kristo, maana yake unatembea kwenye mamlaka ya kimbingu. Jaribu kufikiria kazini kwako kukoje. Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie kwa msisitizo. Wengine wanainama, wanaogopana. Mtazame kwa msisitizo, muulize kazini kwako kukoje. Biashara yako inazaa mapooza au inazaa nini? Muulize nyumbani kwako kukoje. Ndoa yako inazaa mapooza au inazaa nini? Anasemaje? Tatizo nikikwambia hufanyi. Yaani nikikupa kazi ifanya, maana nitakuja kusaisha. Nimekuuliza, muulize nyumbani kwake kukoje. Na wewe ukiulizwa ujibu. Amekwambiaje? Pako salama. Hizo ni lugha za walokole, wanajua kujitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Yesu alipokuja duniani, sababu mojawapo ya Yesu kuzaliwa duniani ilikuwa ni kuja kufunua agano jipya. Mnanielewa ninachosema? Alikuwa anafunua agano jipya. Biblia inasema hivi,
wakati Yesu amekamatwa, amepelekwa pale msalabani, Biblia inasema alipoikata roho yake tu, angalia kilichotokea. Ilikuwa ni kuashiria ni msimu mpya unaachiliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 27. Injili ya Mathayo sura ya 27. Tunaanza mstari wa 50 mpaka 53. Injili ya Mathayo sura ya 27. Biblia inasema, na Yesu akisha kupaza sauti tena. Yesu alipokwisha kupaza sauti kwa mara ya pili, kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikavunjika, makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliokuwa wamekufa. Nao wakisha kutoka makaburini mwao, walipokwisha kutoka kwenye makaburi, baada ya kufufuka kwao, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umesoma mpaka mstari wa 53? 53. Amen. Nao wakisha kutoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu. Hii ilikuwa ni alama ya msimu mpya ulikuwa unaachiliwa duniani. Na ule msimu mpya ambao ulikuwa unaachiliwa duniani ulikuwa ni msimu ambao umezaminiwa kwenye agano lililo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la kale lilikuwa linazaminiwa na damu za wanyama, lakini agano jipya linazaminiwa na damu ya Yesu Kristo, ambapo Daktari Luka aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume anasema ile damu ilikuwa ni damu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madaktari hapa? Hatuna daktari hata mmoja. Manesi hawapo? Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukienda kwenye uchunguzi wa kisayansi, mtoto huwa anabeba damu ya mama au ya baba? Huwa si ni ya baba. Huo ni utafiti wa kawaida ambao unajulikana. Na ndio maana kandugu kakibebesha mimba mtu alafu kakakataa mimba, tunaenda kwenye nini jamani? Tunaenda kwenye DNA. Tunaenda kuangalia vinasaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mpo? Vijana mpo? Muache hizo tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Muache hizo tabia, mnawazalisha afu mnawakataa. Unatokomea huko. Kwa kanisani hazipaswi kuwepo kabisa. Ni kosa kubwa la kiufundi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiangalia mimba ya Yesu namna ilivyotungwa, ni malaika alimtokea huyu binti ambaye alikuwa ni nani jamani? Ni bikira. Yaani Mungu ni fundi. Anajua kucheza na akili za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitafuta msichana ambaye ni mwanamwali, ni bikira safi. Si mnaelewa maana ya bikira? Nani anaelewa? Kuna mtu haelewi hapa? Mkono juu tumueleweshe.
Ukiambiwa nenda kanitafutie binti ambaye ni bikra, unaenda kumtafutia wapi? Mbona hamuongei, mnanong'ona tu? Hawapo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake bikra ni msichana ambaye bado hajakutana na mwanaume. Umeona Mungu alivyofundi? Vipi Mungu angeenda kwa mwanamke ambaye tayari alishakutana na mwanaume? Si yule mtondo tungesema ni wa yule jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema Gabrieli alimtokea akamwambia, umepata neema kwa Mungu wewe. Huyu binti alifadhaika sana, akasema hii ni salamu ya namna gani? Akamwambia kwamba utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jamani, hili jambo kibinadamu haliwezekani. Sawa sawa. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake, aliwaambia hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo hili jambo linawezekana na Mungu tu. Hasa kama ile mimba ilitokea au iliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ile damu ya yule mtoto ilikuwa ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Maana maandiko yanasema, na mtoto utakayemzaa ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa hiyo na ndio maana Daktari Luka anatuambia kwamba ile damu ni damu ya Mungu. Na ndio maana ile damu inapomwagika ina uwezo wa kuondoa dhambi, ina uwezo wa kuokoa duniani, kwa sababu ndani yake kuna nguvu za Mungu. Na hiyo ndio iliyosimamisha lile agano jipya. Ukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka 28, anasema sawa sawa, alipokwisha kula alitoa kikombe akasema, hii ni damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini jamani? La dhambi. Manake ni damu ya Yesu peke yake ndiyo yenye mamlaka, yenye nguvu ya kuvunja maagano mabaya yaliyokufunga wewe. Inapovunja lile agano, inasimamisha agano jipya. Na lile agano jipya linaposimama, linakufungulia mlango, linakufungulia msimu ambapo sasa unaruhusiwa kuenda mahali ambapo ulikuwa huwezi kwenda, unaruhusiwa kuingia mahali ambapo ulikuwa huwezi kuingia. Na ndio maana Yesu alipokata roho yake tu, lile pazia la hekaluni lilipasuka vipande viwili. Maana yake kule kwenye lile hekalu, maana yake kulikuwa na pazia ambalo lilikuwa linatenga patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ambapo patakatifu pa patakatifu walikuwa naingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Hasa lile pazia lilipoondolewa, maana yake wote tunaruhusiwa kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haingii mchungaji peke yake. Na ndio maana unaposoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, anasema tunapaingia patakatifu pa patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu. Maana yake damu ya Yesu ilitufungulia njia ya kumwendea Mungu kwa ujasiri, ilitufungulia njia ya kumkaribia Mungu kwa ujasiri. Sasa hauna sababu mtu mwingine aende kwa niaba yako, unaenda mwenyewe, unaingia mwenyewe. Na unapoingia mwenyewe unamwambia Mungu mambo yako, na Mungu anakupatia. Kwenye kipindi cha agano la kale alikuwa anaingia mtu mmoja kwa niaba ya wengine, anaenda kumweleza Mungu kwa niaba ya watu wengine. Lakini sasa unaingia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona raha iliyopo.
Agano Jipya. Agano Jipya. Hebu tusome kitabu cha Waebrania. Soma hapo. Kitabu cha Waebrania sura ya 10. Tusome mstari wa 5. Sema, anapokuja ulimwenguni, sababu mojawapo iliyomfanya Yesu aje ulimwenguni, sababu mojawapo iliyomfanya Yesu azaliwe duniani, ilikuwa ni kuja kuanzisha agano jipya. Agano la kale lilikuwa limejengwa kwenye sadaka za dhambi. Maana yake makuhani walikuwa wanaingia patakatifu kufanya upatanisho, kufunika dhambi za Waisraeli. Sasa Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja, akiwa amebeba damu ya kwake mwenyewe. Alienda kufunika dhambi za dunia nzima au ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa angalia, anasema sadaka na matoleo na dhabihu za dhambi hukutaka. Ndipo nilipokuja nikisema, tazama nimekuja, nimeandikiwa katika gombo la chuo, ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ambayo Yesu anayasema ilikuwa ni kufa msalabani. Anapokufa msalabani, maana yake ilikuwa ni alama ya Yesu kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Kumbuka Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? We zungumza kwa mkazo, mshahara wa dhambi ni nini? Ongeza sauti, mshahara wa dhambi ni nini? Ongeza sauti tena, mshahara wa dhambi ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mshahara wa dhambi ni kifo. Sasa si ninyi mnasema mauti ni kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakufa, maana yake alikuwa anamlipa shetani, ili sasa wanadamu tusife tena. Wengine wananishangaa. Sikiliza, waliookoka huwa hawafi, ila kama haujaokoka utakufa. Narudia tena, waliookoka huwa hatufi, huwa hawafi. Wale ambao hawajaokoka ndio wanaokufa. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha nabii Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20, anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo. Wenye dhambi ndio wanaokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila waliookoka huwa wanalala mauti katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanalala katika nani? Katika Bwana. Huwa hawafi jamani. Hivi mtu aliyelala si unaweza kumwamsha? Aliyekufa unamwamsha? Na ndio maana Biblia inasema parapanda itakapolia, waliolala mauti katika Bwana na walio hai, waliolala mauti watafufuliwa kwanza. Alafu na sisi tulio hai tutakaokutwa bado tunaishi, tutabadilishwa miili yetu, alafu tutafanyaje? Tutanyakuliwa. Lakini wale ambao ni wenye dhambi, kama kuna wenye dhambi humu leo, muokoke. Maana parapanda inaweza katokea kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokea kesho, kipindi cha neema kinaondolewa, tunaingia kwenye kipindi cha dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kama hujaokoka leo, uokoke. Kwa sababu unasikia, wenye dhambi wanapokufa, moja kwa moja wanapelekwa kuzimu. Alafu na siku ya mwisho ya hukumu kubwa ile ya kutisha, wanaenda kufukuliwa. Umeona tofauti ya wenye dhambi na walio na watakatifu? Watakatifu wanafufuliwa. Wenye dhambi wanafanyaje jamani? Wanafukuliwa. Ukifukuliwa unatoka na mazagazaga yako. Kama ulikuwa ni kahaba, ukifufuka na yale mwanaume yote uliolala nayo, unaenda nayo mbele ya kiti cha enzi. Si Mungu anasema matendo yako yatakufuata? Na kama wewe ulikuwa na michepuko ya kutosha, wababa mpo? Wazee wa michepuko,
Unayo ya kutosha. Hiyo siku unatuficha sisi hapa, lakini sio Mungu. Siku ukifa unafukuliwa na michepuko yako inakufuata nyuma. Halo? Halo? Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima ulielewe hilo. Na ndio maana ujanja ni kuokoka, alafu na kutembea katika utakatifu. Ili siku utakapokufa parapanda ikilia ufufuliwe. Ukifufuliwa matendo yako ya haki yanaenda na wewe. Itaonekana ulikuwa ni mtu wa ibada, ulikuwa ni mtu wa maombi, ulikuwa ni mtu wa neno, ulikuwa ni mtu wa kuhurumia watu. Zile sifa zote wakati unaenda mbele ya kiti cha enzi zinatangulia mbele yako. Kabla hujafika, Mungu ana taarifa zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome mstari wa 10. Twende tukamalize. Mstari wa 10 anasemaje? Biblia mstari wa 10 Biblia inasema, katika mapenzi hayo. Katika mapenzi hayo. No, mstari wa 9. Soma mstari wa 9. Mstari wa 9 inasema, ndipo aliposema. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Analiondoa agano la kwanza ili kusudi alisimamishe agano la pili ambalo ni agano jipya. Na kupitia hilo agano sasa tumepewa uwezo wa kufanya mambo makubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye agano la kale walikuwa hawatoi pepo. Nenda kasome kwenye agano lote la kale, lote. Ninatafutie mtu aliyetoa pepo. Walikuwa wanapunga pepo. Unajua maana ya kupunga pepo? Maana yake ni kuwatuliza wanyamaze, wasilete vurugu. Yaani huwatoi, unawanyamazisha huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye agano jipya sasa pepo wanafukuzwa. Sawa sawa. Kwenye agano jipya wafu wanafufuliwa, vifungo vinavunjika, matatizo yanawachia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Waweza